vitu zinafanyika Kenya haoni. Yeye anakuja pesa inakuja mbele ya watu ati ndio dufu kwa family. Nata ajali anaongea venye nataka. Ana support wana hizo interview za Museveni. Wewe Museveni tumia akili yako. Wewe kutumia akili ya Museveni. Hata Museveni ametuma Waganda ni wengi hii Kenya. Sasa hata kwa wasichana wetu wapati kazi, Waganda wametoka Uganda wamejazana Kenya. Wasichana wetu wana wasichana wa Uganda wanatoka Uganda wanaingia Kenya. Hiyo ndio Kenya ndio Qatar yao. Wa Kenya wanatoka Kenya wanaenda Qatar, Qatar original. William sokuwa mjanja. Pesa yenye mtu wa Kenya anafanya 10,000. Mtu wa Uganda anafanya 5,000. Na ni wengi kila mahali. Hatuna kazi. Na mtu wa Uganda afanye kazi hapa Kenya mwezi 3 anakujenga plot. Mwezi 3 tu peke yake anakujenga plot. Ju 1,000 ya Kenya ni karibu nusu milioni Uganda. Pesa mingi. Ati tukiongea baya tunaweza kuabudu. Williams, wa Kenya wanaumia. Watu wa Uganda wamejazana Kenya. Wao wanafikiria wa Kenya ni wengi. Hatuko wengi, watu wanahama. Wa Uganda ni wengi Kenya yetu. Sisi wa Kenya tupati kazi. Mtu wa Uganda kumwambia, hata kumwambia pesa ya chini atafanya. Juu anajua akipata 1,000 ya Kenya, 1,000 ya Kenya. Anaenda Uganda. Anataka MCA. Hizo ruta honi. Ana deal na hustle. Wewe mwenye ulipigia William Sebe, na unapata mtu amekoma akili, anakuja mbele ya watu. Ati William Sebe akwe kwa kiti hadi 2032. Same on you. Hata una adabu. Na niliona kwa ukipata kijana anasifu William Sebe. Kitu ya kwanza ana bibi. Eh, yani analala akiangalia taa imeamuka nini to. Lakini Mkenya kamili mwenye mzaliwa Kenya. Tuko na stress. Sasa hii ndio mtu wake kikonjeka. Ndio mtibu. Bako ndio kwa private. Na ni pesa zote. Una pesa nyenda kuambia ndio utatoa. Kama kula mtu wake atakufa. Na press aku. Naongi. Anatuambia mambo ya ndofu. Na kubani probox. Sasa hii madaktari. Mugomi zaidi. Pesa hiko. Hizo pesa ndofu mlipwe. Atuweza kubani ojinga kama hizo Kenya yetu. Anatukongea matu na siku. William Sebel, ulisema unadili na hasla. Ulisema serikali yako ni serikali hasla. Hasla unateseka. Awana fura vitu zimepanda. Sasa hivi watoto wanaenda kufungua shule. Karibu watoto wengi hawataingia shuleni. Hakuna kazi, Waganda wamechukua. Na msio na kudanganya rafiki yako. Enda Uganda sasa hivi. Upata kiwete amekaa chini na kikombe ndeng ndeng ndeng. Sam. Na Kenya yetu sasa chokorani wengi na sio kitu kupenda kwako. Muda na kuwa yani muda na kuwa mwendo yani amala. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, president of comedy Africa. Yo, this is Kushman Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uende Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sasa wewe finya.